Uangalizi wa tukufu kwa mdunga ohu ni maulidani ya hekomor. Amma alana nastamiu asheh al-imamuna prezidatuna asheh al-imamu wa khazali Usman Banakhir ya jarniki aturi al-Barzanji Sharif ya maulida urum. Serenge jukangala kabisa haukai mhumu wa hedola al-imamu al-sheikh azaluna katushinda yarnika ya anturuna ya maulidatuna astamnahu Allah ta'ala ridwanahu wa sallallahu alayhi Enye, enye. Kuranzo laba, kuranzi. Alevali. Ya mashumpia. Hau. Haizo, mjiwa habari hatuna hii. Zija matsoni jajanze Je suis pas fait, Katou.